kera kuganio ithwe twaturwo meri ni ithwe turirira kwogwo tucokanire hamwe na tuthie njire mwe na yanageria kayo asante sana Mmesikia hiyo ni bazoo kutoka huko Nairobi Embakasi North sasa hapa tuko na madam mheshimiwa huyu madam Alice Nganga Mheshimiwa amenishikilia sana mimi niki hapo bunge kunionesha marima mothe na kunyita guoko na mimi mshukuru sana Alice vile umeniangalia na Alice ni wa huko Thika siku hizi tunamuita mama Simba na yeye anasema anataka mwaka ya 2027 ikikuja ashikane na governor huyu wangangane waone nani atakuja juu wa mwingine mnajua nchi yetu ni democracy kwa hivyo sisi tunasema may the best person or individual win come 2027 mheshimiwa Alice Nganga kutoka Thika bwana Yesu asifiwe tugeithania ikore igoro guo na goko the guy ne mwega na hede shiothe the kraji our deputy president our leadership in the house I'm happy to be here today na nidramenya your excellency how we came today totally na thina ni undu itu retina higuka hwai every day it rains farafara shito strahota kogereka Na I think in my age atujai kuona mvua kama ile tumeona kwa wakati huu. Na tunajua kwa Biblia Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba ametupatia rainbow ya kumbusho ya kwamba Mungu atawaimaliza watu wake na maji. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa huku kwetu Tinganga Kiambu troll ya guy twaririkani ya gai ate ni atuheire mukunga tuona mukunga tutikani nuone mai hidigi tumkaribishe mheshimiwa wetu ML Kimani Ishongwa makofi kwa Kimani Ishongwa asante sana your excellency pia mimi nilisema nikuje hapa siku ya leo pia mimi nataka kuhesabiwa na wale wengine kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kuirago kuona waha atakuwa gai. Gai timurira mudu nguru ataturipa back. Kwa hivyo the kraji ambaye amehubiri siku ya leo, mimi sijafungua mkono mmoja, nitakuwa nimefungua mikono yangu miwili nigetha hote kuruta wega. Na nitashokeria gai gatho ni ndwa mashukuru. Wamashukuru ajirane matokuranite nake tuikarite haria kwa yani aina wega muno nikuona nio na nie nidongerera 10 tumunengere kibao bwana Yesu asifiwe your excellency ningetaka kusema mheshimiwa Mashua amesema na hata siku ya leo mmesema vizuri sana your excellency tumeona ya kwamba umeshikilia Kenya mzima kwa janga hii letu la mvua Na umeangalia Nairobi vilivyo. Ukiangalia Nairobi ujue bedroom ya Nairobi ni hapa kwetu Kiambu. Na Kiambu ni kume floods ziko kila pahali. Hata hiyo mto Athi inatokea kule kwetu Thika. Ukienda kwa Kaimbori vile amesema pahali kunaitwa Juja Farm mvua. Ukiingia kwa Kengara kule kunaitwa Mweki mvua. Ukiingia kwa Kawanjiko mvua. Kabete mvua hapa mvua sema hii wiki yote tukae na wewe ucheze kama wewe familia zote ambao hazina chakula wapate chakula kwa sababu wewe ukisema neno inatendeka tunakuamini na tunakutambua tunakurombotov wewe ni mwisho hakuna kitu kingine na ndio nataka kusema hivi your excellency MCA Watinganga amesimama hapa akasema ya kwamba awana street writing awana stima na mimi ninakubaliana
Miaka miwili hatujawekea watu stima. Anywhere, there is no street lighting. Kwa wakati huu tumeweka kwa budget yetu ya wakati huu hata kabla tuende the new financial year, every constituency 50 million ya kuweka street lighting. Your Excellency, hawa watu usiku, the level of insecurity ni kwa sababu ya giza. Tukiweka street lighting, mwisi dedete kuona utheri. Ni kuona natuwekila street lighting, adoitone maokorome safe. Tukiheana security ya mutorire na tuheane security ya ilio. Na kama vile mheshimiwa wetu amesema mashua, na siku ya leo ni vizuri. Mimi watu wa Tinganga na watu wa Kiambu, mkiwa na jambo mnaniita na sio kwa vibaya. Nie na kuredera ade kireke na kigea kwa na ade mwanene. Draiga wana daru tiradwa theka danyita e. Gutire kindu kiuru gya gukana ka kuhoya gitike gavana toga uru no kioneki dirandikire. Kwandika kioneki muru dakana hurirwo kwandika kioneki giake. Ona ewe ikarete hau oko we na kioneki giaku uga kioneki giaku ngai wa moyo akiigwe. Ke kana ke just write your vision in a big number. Ambaye atakuwa wakufusema hiyo maneno na wakueka muhuri, situmuachie Mwenyezi Mungu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tukifika pale, na sio kusema atisiku takuwa nasalimia governor ambaye ameketi, nitakuwa tunamsalimia na namuambia come 27, wacha tupatane. Mungu akisema ni mimi, sawa. Mungu akisema ni wewe, sawa. Lakini wacha tu niandike my vision in bold numbers. Na nimekaza mwendo, hakuna pahali siendi. Na hata mkiwa na jambo, tika iku ina miyothi, akiri kiyo na kitiradeka, inamura yothi demuire. Hata ukiwa na jambo, udhoni na kila kitu, na hodha ni mama, mama Simba anasema ni karibisheni, mimi tu ni kuandika, nimeandika vision yangu na big letters. Mwenyezi Mungu ambariki Your Excellency, sina ubaya, no hita hitano, kihita hitano. Ikora wana musidi na uyo gega sido. Nino kihita hitano. Na diye na uru. Ona akava na diye na uru nake. Na ukura daiga atirele. Ona kiaburi itarele. Magigwa na homza ni mama re. No sawa. Na mama ake hotare. No. No sawa. Nekwa na diye na uru. Na diga kuwago na uru. Na adu matike kageo do. Ona inyumu keraga ginyasi ya nasi ya nyusi. Yato wena toiretu. Modu wakade kala kioneki geake. Na ademu wanene. Gaiwamo ya akinya hau. Nuo heanaga. Na todo gai nuo heanaga. Doga atuire gai sira. Leke gai ya gatu wa sira. Wakinya 2027. Gaiwamo amuna adhime. Na togo daiga. Doga ha. Ona anie. Na guoko higorete kwa ya baimoe isi. Musoke mueterele. Ginya hau hage. Na gaiwamo amuna adhime. Na mwekewega. Na kama vile nimesema Your Excellency, Kiambu tunakuhitaji. Na Your Excellency, your leadership. Your leadership, Your Excellency. Your leadership, Your Excellency. Jipe mguvu. Mungu anakupenda. Na pia sisi tunakupenda. God bless you and thank you very much. Haya, haya, huyo ndio mama Simba. Haya, sasa nilipokuwa nimekaa pale chini, nilikuwa nimeongea na majority leader kule parliament.